Kuna kijana mmoja miaka kadhaa iliyopita alisilimu katika familia ambayo 100% Christian, tena wale hasa wale, na ilikuwa shule ya Tosamaganga. Tosamaganga wamekuja leo? Hajafika. Wakati ule shule mzazi wanamlipia mtoto kabla ya elimu bure hizi, miaka mingi kidogo, zaidi ya miaka 20. Mzazi akamkatia kila kitu na usinijue. Akaja kwetu katika msikiti huu, tukampokea. Wakati wa likizo tukampeleka Darul Ulum akasome dini. Akarudi shuleni akalipiwa kila kitu. Katika mtihani wa form 4 akawa ni katika 10 best ya wanafunzi Tanzania, yeye mmoja wao. Tanzania nzima 10 best. Ameenda kusoma form 5 form 6, Muislamu mmoja sasa akamsomesha shule ya Kiislamu, asiende katika shule za kupata dini. Akapelekwa shule ya Kiislamu. Form 6 katika 10 best waliopata, yeye ni mmoja wao. Kaenda kusema Judaism mpaka kamaliza. Hivi ninavyozungumza ni mtu mwingine kabisa, kwa mafanikio na kila kitu na kwa msimamo. Na hivi ninavyozungumza amerudi kijijini kwao, amejenga msikiti mkubwa na madrasa, na anasilimisha watu kuingia katika Uislamu. Hii sio ya Mus'ab ibn Umair, hii ninayozungumzia nimeiona kwa macho yangu na naishi na mpaka sasa hivi naendelea kuishi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimuomba mmoja katika vijana atoke mbele ya masahaba. Ilikuwa ni baada ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba anaitwa Khabbab. Anaitwa nani? Khabbab ibn al-Arit. Ni katika masahaba ambao waliingia katika Uislamu mwanzoni kabisa. Ani pale tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kutoa dawa na yeye akaukubali Uislamu. Sasa kimepita kipindi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, ametawala Abu Bakar, amefariki, amekuja Umar ibn al-Khattab. Wamejitokeza masahaba wengi ambao hawaelewi historia ya Uislamu ulivyoanza. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab akamtaka huyu Khabbab ibn al-Arit aje mbele, akamwambia Khabbab, njoo huku mbele. Naomba tuelezee mwanzo kabisa wa Uislamu wenu, hali ilikuwaje katika mji wa Makka. Khabbab akasema, ya Rasulullah, mimi sinto kuelezea, ya Amir al-Mu'minin, mimi sinto kuelezea, bali mimi nitakuonyesha. Akavua kanzu yake, alafu akamgeuzia Umar ibn al-Khattab na Waislamu waliokuwepo pale mgongo wake kuwaonyesha. Umar alivyoangalia ule mgongo wa Khabbab, jinsi ulivyoumizwa, ulivyoathiriwa kwa mateso, ule mgongo umegeuka, umekuwa ni kama kioo ambacho mtu akijiangalia pale anaweza akajiona. Fikiria, kwa sababu ile ngozi yote ya mgongo yote imetoka, imekuja ngozi ya mtu ambaye ameunguzwa na moto, na ile ngozi imekuwa nyembamba kama kioo. Umar akasema, subhanallah, ma raaitu mithla hadha, sijawahi kuona adhabu kama hii. Akamwambia, tuelezee Khabbab ilivyokuwa. Khabbab akasema, baada ya mimi kuingia katika kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakati huo nilikuwa ni kijana mdogo, takriban miaka 14 15, nilichukuliwa na watu wangu, sababu alikuwa ni katika watu dhaifu katika mji wa Makka.
Katika watu waliochukuliwa katika mateso, mimi nilikuwa ni mmoja wao. Nikapelekwa na nikapewa kila aina ya ofa niachane na Uislamu, niache kumfuata Muhammad. Lakini kwa sababu nilishaona nuru ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikukubali kurudi katika kiza cha ushirikina na ukafiri. Kwa hiyo wakaanza kunitesa, na mateso ya mwisho ambayo yalinifanya nipoteze na fahamu ni pale ambapo walipoyachoma mawe makubwa, wakaingiza katika moto mpaka yakawa mekundu mawe. Halafu wakanichukua mimi, wakanivua nguo, wakanishika miguu yangu, wakaanza kunisereresha juu ya yale mawe nikiwa niko uchi. Mafuta ya mgongo wangu ndiyo yaliyozima moto ule, mafuta yalikuwa yanatoka mgongoni mwangu, lakini sikutetereka katika imani yangu. Umar akasema, baada ya mateso hayo ukafanya nini? Khababu anasema, niliondoka na maumivu yangu, nikawa namtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaambiwa yuko Al-Kaaba. Wakati huo Al-Kaaba imejaa masanamu. Washirikina wanakwenda kuabudu masanamu katika Al-Kaaba Makka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na alikuwa anakwenda pale kujipumzisha. Nikaambiwa yuko Al-Kaaba. Nikaenda nikamkuta amejifunika shuka, amejiegemeza katika jiwe la Al-Kaaba. Nikamuita nikamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa akaniangalia. Nikamwambia, wewe ni mtume wa haki uliotumwa kwa dini ya haki na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini usituombee nusra kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kwa nini usimuombe Mungu atunusuru kutokana na adhabu hizi? Hapo just imagine, rudisha fikra zako nyuma. Huyu mtu aliyokuja pale ni mtu ambaye amekuja na vidonda vya kuchomwa moto, yani ni live, bado vinatoa moshi. Amekuja na athari za maumivu, na anakuja kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuomba anyanyue mikono yake, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dua ya mtume inakubaliwa, Allah ashushe nusra, hawa waislamu wasiteswe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Khabbab, waliotangulia kabla yenu katika mitume waliopita na wale waliowafuata mitume wale waliteswa na watu wao. Mmoja wao alikuwa anachukuliwa, anatumbukizwa katika shimo, anafukiwa, halafu unaletwa msumeno, unakata kichwa chake katikati vipande viwili. Mwingine anakatwa kuanzia kwenye utosi mpaka anatenganishwa na sehemu ya miguu miwili, vinatoka vipande viwili, kama vile ambavyo unacharanga mbuzi na misumeno. Lakini hilo halikuwatoa katika imani yao na dini yao. Ewe Khabbab, na apa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna nyumba itakayobakia katika mgongo wa ardhi, iwe ni nyumba ya majani, iwe ni nyumba ya makuti, iwe ni nyumba ya matofari, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Uislamu utaingia katika nyumba hiyo. Isipokuwa nyinyi mnataka matokeo ya haraka, mnafanya haraka. Vijana, hebu angalieni situation hii.
iliyompata kijana mwenzenu Khabbab. Amekwenda kwa kiongozi wake akitarajia ndani ya nafsi yake atapata comfort, atatulizwa, atapata hug, sawa, atabembelezwa, atashikwa, ataambiwa pole pole sana, tulia, lakini amepewa maneno makali, kana kwamba haya yaliyokutokea na yaliyokutokea wewe Khabbab si lolote, si chochote kwa yaliyotokea waliotangulia kabla yenu. Hapa tunapata mafundisho, kwa sababu katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi kama vijana, hususan nyinyi, kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa nafasi za vijana wa Kiislamu, walivyo sacrifice, walivyojitolea, walivyopigania dini yao mpaka leo Uislamu umetufikia mimi na wewe. Haukufika bure bure, umefika kwa damu, umefika kwa maumivu, umefika kwa mateso, umefika kwa watu kusacrifice vitu vya thamani walivyonavyo, ndio mimi na wewe tukawa ni Waislamu. Hizi ni juhudi za Waislamu wa mwanzo. Mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo na makusudio ilikuwa kuwajenga vijana wa Kiislamu katika ukakamavu na uimara, kwamba Uislamu sio lele mama. Uislamu ni changamoto, Uislamu ni majaribio, Uislamu ni mtihani, Uislamu ni uvumilivu, ili wawe na mioyo ya aina hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua zake zinapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Alikuwa na uwezo tu akasema, Mwenyezi Mungu, wafanye watu wote makafiri hawa macho yao hata yasituone, na kweli wasingewaona. Lainisha mioyo yao wote wao Waislamu, na kweli Mwenyezi Mungu angefanya kwa Waislamu. Lakini hiyo sio sunna ya maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelewa kwamba ni lazima Uislamu ili usimame, ni lazima Muislamu ausimamie Uislamu wake. Halafu akishasimamia Uislamu wake, kinachofuata ni dua sasa ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam vision yake Allah alikushamuonyesha kwamba Uislamu huu, dini ya Kiislamu haiwezi kufa. Hakuna mtu anaweza kuimaliza dini ya Kiislamu au Waislamu, bali Uislamu huu utaenea katika kila nyumba duniani, utaingia katika kila pembe ya dunia Uislamu. Lakini nyinyi mnafanya haraka, mnataka matokeo ya haraka. Ni kweli Khabbab hakuona Uislamu kusambaa. Alikuja akafa katika kipindi yuko Madina. Hakuona Uislamu umetapakaa duniani kote. Lakini leo mimi na wewe tunavyozungumza hivi sasa hivi, Waislamu duniani tuko 1.8 billion. 1.8 billion. Na ndio dini inayokuwa kwa kasi kuliko dini yoyote duniani. Hii ni kwa moja vyanzo vya taasisi ambazo hata sio za Kiislamu. Nasema the most growing religion in the world is Islam. Dini inayokuwa kwa kasi sana duniani ni Uislamu. Leo hakuna bara hata moja, bali hakuna nchi hata moja, hata ukiingia Vatican utamkuta Muislamu yupo. Ni ubashiri wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita. Lakini Khabbab na masahaba wengine hawakuona, lakini walikuwa naamini maneno haya ni kweli. Sisi leo tupo katika nafasi ya kuthibitisha na kusema sadaqa Rasulullah, alisema kweli Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wanaotabiri mambo wanakuambia ikifika 2050 Uislamu unaweza ukawa ni dini ya pili kwa wingi wa watu duniani. Kwa sababu gani? Sio tu watu wanavyozaliana, lakini watu wanavyoukubali na kuusoma Uislamu, pamoja na vita kubwa ambayo Uislamu unapigwa kwayo. Hizi ni juhudi zilizofanywa na Waislamu wa mwanzo. Niwaambieni vijana,
Vijana wote waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 85 mpaka 90 walikuwa hawavuki miaka 20. Ukiachilia kina Abubakar, kina Uthman ndio walikuwa kidogo na umri mkubwa, lakini wengine wote walio pale walikuwa ni chini ya miaka 20. Kijana aliyotoa nyumba yake akaifanya ikawa ni madrasa ya kwanza Makka, Waislamu wanakusanyikia pale, wanafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri, anaitwa Arqam ibn Abil Arqam, alikuwa na miaka 17. Nani ana miaka 17? Wote wadogo au wote wakubwa? Miaka 17. Mashaallah. Huyo ndo kama wewe, simama tukuone basi. Kijana kama huyo, sawa ndio ambaye alimkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, akamwambia, ya Rasulullah, nyumba yangu iko chini yako, anytime, madrasa, fundisha nini hapa. Na hata masahaba wengine wakubwa walisilimu kwenda katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam kutamka shahada, kama kina Umar ibn al-Khattab alipotamka shahada, alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyumba ile. Nyumba inamilikiwa na kijana mwenye miaka 17. Kijana mwingine ambaye amekuwa ni jiwe la msingi wa Uislamu ambao mimi na wewe tunajivunia leo, anaitwa Mus'ab ibn Umair. Haya majina yahifadhini sana. Acheni kuhifadhi majina ya Ronaldo, Diamond, sijui nani, sijui kitu gani, upuuzi mtupu. Sawa? Haya ndio majina ya kijana wa Kiislamu anatakiwa wayahifadhi. Hao ndio stars katika Uislamu. Hao ndio tufanya mimi na wewe leo tujivunie kuwa Waislamu, kuwa soma na kuelewa. Mus'ab ibn Umair, kijana wa Kiislamu wa miaka 17, 18. Kijana amezaliwa katika familia tajiri, mama yake milionea, analelewa na mama yake, baba yake alifariki. Inaelezewa katika vitabu vya historia vya sira ya Kiislamu, kijana huyu alikuwa ni the most handsome young man in Makkah. Most handsome. Nguo zake anazovaa kama sasa hivi tunasema zinatoka Paris, zinatoka London, sawa yani zile nguo za thamani. Perfume ambazo anajipulizia katika mwili wake, akiingia kama hapa, akiondoka wiki nzima hapa inanukia perfume yake tu. Akipita barabarani kule, watu wanasema Mus'ab anapita. Umemwona wapi? Nimesikia harufu tu. Huyu kijana dunia yote ilikuwa katika mkono wake. Dunia yote iko hapa. Hana kitu anachohitaji isipokuwa mama yake anampa. Huyu kijana akawa anasikia mazungumzo yanayozungumzwa katika nyumba yao. Yule mama anapoalika watu wale wazee wa mji, historia kubwa inamzungumzia Muhammad na upotevu wake na anavyotukana miungu na jinsi alivyokuwa na hatari. Ile mtu mdogo akasema, huyu Muhammad, who is Muhammad? Anazungumzwa kila siku, ndio ajenda ya family. Akaanza kumpeleleza, akawa anafuatilia anachozungumza, akawa anatoroka usiku, anakwenda katika nyumba ya tumemtaja sasa hivi, nani anaitwa? Arqam ibn al-Arqam. Lakini alikuwa haingii ndani, anakwenda dirishani. Nyumba za zamani zimejengwa na kuti na mitende sio na nini, sio nyumba kama za matofali kama hizi. Hamna umeme, hamna kitu chochote. Kwa hiyo anakaa kwenye sehemu ya dirisha, anasikiliza mafundisho. Nafsi yake kalainika, akasema, ama kweli huyu ndio mtume wa haki. Haya anayozungumza ni maneno ambayo yanapenya katika moyo wangu. Siku inayofuata hakwenda kwenye dirisha, akaja moja kwa moja akaingia mlangoni, akatamka shahada
mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawa Muislamu, lakini akawa anajificha, hajadhihirisha kwao. Baada ya muda, wambea wakapeleka taarifa kwa mama yake, mama fulani, sisi tunakuja kwako kila siku kuzungumzia masuala ya Muhammad, mtoto wako mwenyewe anamfuata Muhammad. Ile mama akamuita kijana wake Mus'ab ibn Umair, akamwambia, ni kweli haya maneno yanayozungumzwa? Mus'ab akasema, mama yangu, haya ni maneno ya kweli, mimi ni Muislamu, nimemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama akamwambia, akamwapisha mara 3, kisha akamwambia, kama kweli ni hivyo, na kuomba kuanzia sasa hivi nguo zote zinazokununulia ulizovaa bakiza hapa, chukua mavitambara yale pale, vaa chote nilichokununulia katika perfume, viatu, sijui nini vyote bakiza, nenda mfuate Muhammad. Alifikiri atamtisha kwa sababu ni kijana ameshazoea maisha ya hali ya juu, lakini Mus'ab alishaona nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akavua nguo zote, akavaa vitambara vyake, akatoka, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tangu siku hiyo akawa anafuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapata mafundisho yake. Lakini Mus'ab, kwa sababu amelelewa katika nyumba ya kitajiri, amepata high quality education, elimu ya juu, amefundishwa pamoja na lugha ya Kiarabu, amefundishwa lugha ya Kiyahudi, amefundishwa lugha ya Kifursi, Kipersian, kuandika na kutamka, amefundishwa etiquette. Unajua maana etiquette? Nitakuja kuzijua baadaye inshallah. Amefundishwa etiquette, yani zile tabia ambazo unapokuwa mbele za watu unatakiwa ufanye nini. Ni tabia ambazo zinafundishwa katika majumba, na ni tabia ambazo unammaizisha kujua mtu ameleleka wapi. Etiquette ndogo ndogo, protocols. Sawa Unapoingia katika nyumba ya watu mathala, umekaribishwa chakula, kabla hata mwenyewe hajafika tayari umeshaingia na kupakua. Chukua na manyama umeweka, sawa? Anakuja kwenye nyumba ndio unamkaribisha, njoo bwana, karibu bwana, mimi nimekutangulia bwana. Huna etiquette, sawa? Mtu akikuangalia unajua huyu jamaa alivolelewa huko, huyo mtihani. Au unakaribishwa kwenye makochi ya watu, unapandisha na miguu juu. Wewe ni mgeni, fikiria katika nyumba ya watu umekaribishwa, bwana karibu, fadhali kaa hapo. Umekaa, umeona kuna stuli umeivuta, ukaweka na miguu juu na maviatu yako. Mtu anajua kabisa huyu hana etiquette. Kwa hiyo Mus'ab ibn Umair amefundishwa mpaka etiquette za kutaamiliana na watu. Kwa nini? Kwa sababu malezi aliyopata kwao. Alikosa tu yale mafunzo ya tauhid, sababu wale walikuwa ni makafiri. Kwa hiyo yote alikuwa akiyafahamu. Mus'ab ibn Umair amepata tabu. Mama yake akaona, alifikiri atamtisha kwa vitu vya kidunia, akakuta wala hatetereki. Mwisho akapanga njama. Mama akajifanya yuko mahututi, anakata roho, yuko kwenye sakarati maut. Roho imefika hapa. Mama unataka nini? Sasa mimi nataka mtoto wangu aje hapa. Wakamfuata Mus'ab, yule ni mama yako. Hata kama umekuwa Muislamu, ndio aliyokuzaa, ndio aliyokulea, ndio aliyokutunza, ndio alikupa elimu. Leo yuko katika sakarati al-maut, nenda kamsikilize mama yako, muone kwa mara ya mwisho. Mus'ab anasema nikaenda. Nilipofika pale kweli nikamkuta mama hali yake mbaya. Mama akasema, ya bunayya, ewe kijana wangu mpenzi. Akamuelezea na historia yake. Akamwambia, mimi sasa hivi Mungu atanichukua, niridhishe hata kwa mara ya mwisho. Sema tu hata kwa uongo kwamba umerudi katika dini za babu zako, umeachana na huyu Muhammad. Sema tu kwa ajili yangu. Subhanallah. Huyu ni kijana ambaye ameleleka, sio ameleleka, yani ameikubali tauhid, sababu hajakulia katika hii tauhid. Hana muda mrefu tangu ameikubali. Lakini alikuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, ya amma, ewe mama yangu mpenzi,
wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hata ungelikuwa na roho 100 kisha kila roho itoke baada ya nyingine, itoke baada ya nyingine, mimi siwezi kutamka maneno hayo. Yani kufa mara 100 zaidi, acha mara moja tu. Siwezi kutamka neno la kusema nimerudi katika dini ile ya zamani na nimeachana na Muhammad. Siwezi. Yule mama kwa sababu alikuwa ni muongo, pale pale akanyanyuka, toka hapa, ondoka hapa, na matusi. Kumbe hakuwa mgonjwa, hakuwa kitu chochote, alichokuwa anataka tu amtege aseme yale maneno ili avunje imani yake, adhoofishe imani yake hata kwa uongo. Lakini Mus'ab hajakubali. Mus'ab ibn Umair baada ya mateso kukithiri katika mji wa Makka dhidi ya Waislamu, waliwao. Mtu wa kwanza kuuawa alikuwa ni mwanamke wa Kiislamu. Hongereni sana mabinti zangu kule. Wa kwanza kufa kwa ajili ya dini ya Kiislamu alikuwa ni Mama Sumayya, kwa mateso aliyoyapata, na kifo chake walikusudia kabisa kiwe ni kifo cha kidhalili. Abu Jahal kakusudia kabisa, baada ya kumuona mama na msimamo wa kuchukua jambia lake na kumchoma nalo sehemu zake za siri na kumpasua mbele ya familia yake. Lakini yule mama hakutetereka na akawa ndo mwanamke wa kwanza kufa kwa ajili ya Uislamu. Walikufa wengi, waliteseka wengi, walipata ulemavu wengi, walifilisiwa wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona atafute sehemu nyingine ya kuhamia. Wakapata sehemu ya kwanza ikawa ni Ethiopia kwa mfalme ambaye ni Mkristo, alikuwa ni mwadilifu. Kuna baadhi ya masahaba wakahamia kule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona atafute sehemu nyingine ambayo iko katika karibu na Makka na ambayo itakuwa ni sehemu ya kimbilio la Waislamu. Akachagua mji wa Yathrib ambao leo unaitwa Madina. Lakini Madina hawakuwa Waislamu, walikuwepo Wayahudi, walikuwepo Wakristo, walikuwepo ambao wanaabudu masanamu. Akaamua kuchagua balozi wa kwanza, mwalimu wa kwanza, daia wa kwanza atakayekwenda Madina kuandaa mazingira, kuwaita watu katika Uislamu na kuandaa mazingira ya Waislamu kuhamia kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumchagua mtu mwingine, alimchagua Mus'ab ibn Umair kwenda katika mji ule. Lakini kabla ya hapo Mus'ab alikuwa anaishi vipi? Baada ya kufukuzwa na mama yake, na hadithiwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake katika mji wa Makka. Hiyo anasema ilikuwa ni Madina, Allahu a'lam, lakini tukio hili lilimtokea Mus'ab. Mtume anazungumza kama nilivyokaa mimi nazungumza na nyinyi. Barabarani kule, mwanzo sasa nani za zamani ziko nje tu. Mara Mtume amenyamaza, amekatisha mazungumzo yake ghafla. Watu wanamwangalia. Mtume hawaangalii, anaangalia barabarani. Mara sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabadilika. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yakaanza kumdondoka na anafuta machozi na kilemba chake. Ndio Waislamu waliokuwepo pale wakageuka nyuma kuangalia ni kitu gani. Wanamuona Mus'ab ibn Umair anapita akiwa amevaa manguo yaliyopasuka pasuka, akiwa amebeba mizigo ya watu, amekuwa kuli, anabeba mizigo ya watu mgongoni, halafu alipwe mshahara au pesa itakayemsaidia katika maisha yake. Hata muda wa kuja darsa hakuwa nao kwa sababu hali ya maisha ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu kijana alikuwa ni mmoja katika vijana wanaopendwa sana katika mji wa Makka. Akipita harufu zake nzuri zinakufikia sehemu yote iliyokuwepo. Alikuwa akivaa nguo za fahari kuliko kijana yeyote mwingine. Binti yoyote ya mji wa Makka
matamanio yake makubwa ilikuwa kuolewa na kijana huyo. Lakini leo amekuwa hivi kwa sababu ya imani yake. Yani ametoka katika ile hali. Mtume anawaelezea masahaba na vijana jinsi gani Mus'ab alivyo sacrifice kwa ajili ya dini yake, sio kwa ajili ya kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Mus'ab, balozi wake wa kwanza, kwenda Yathrib. Kazi kubwa, kuhubiri dawa, kuandaa mazingira. Mus'ab ibn Umair kakaa Yathrib, anaingia nyumba baada ya nyumba, hana kazi nyingine, 24/7, hana mapumziko, ni dawa tu, nyumba hadi nyumba. Kila mwaka ukifika, makundi kwa makundi ya watu yanatoka Madina yanakwenda kumpa mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msimamishwa na nani? Mus'ab. Nani kaingiza? Mus'ab. Nani kaingiza? Mus'ab. Mpaka kundi kubwa, watu wengi Madina. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuhama kutoka Maka na kundi la Waislamu kukimbia, ndio hijra. Wakatoka Maka wakaenda Madina. Nani alioandaa mazingira? Kijana Mus'ab ibn Umair mwenye miaka 19. Dola ya kwanza ya Kiislamu inasimamishwa Madina ni kwa sababu ya juhudi za kijana mwenye miaka 19 Mus'ab ibn Umair, ambaye maisha yake yote baada ya kuingia katika Uislamu yalikuwa ni tabu tupu. Kuanzia nguo za kuvaa, chakula, kila kitu katika maisha yake ni dhiki. Mpaka Mus'ab ibn Umair ameuawa katika vita. Ilikuwa ni vita vya Uhud. Watu wamerudi, Waislamu walipigwa katika vita vile, walishindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, aina Mus'ab, yuko wapi Mus'ab? Wanamtafuta, wanakuta mushirikina karibu 10 wamekufa pembeni yake, na yeye ana mikuki na mishale zaidi ya 20. Hata ile nguo ya kumzikia kama ni sanda ilikosekana. Limpatikana lishuka limoja, kifuniko miguu, kichwa kiko wazi, kifuniko kichwani, miguu iko wazi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua kwa mikono yake miwili, akamzika na kumwombea dua nzito, kwa sababu anajua nafasi ya Mus'ab ibn Umair katika Uislamu. Hao ndio vijana waliotufikishia dini sisi. Leo mimi na wewe tumekuwa Waislamu. Wewe kijana wa Kiislamu ambaye leo upo katika kongamano hili, una mchango gani katika dini yako? Kaa jifikirie. Leo ukisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu leo, na tutasimamishwa wote, na kila mmoja ataulizwa peke yake kwamba fulani ibn fulani, madha qaddamta li hadha ad-din, umeifanyia nini dini hii? Utajibu nini? Jiulize mwenyewe kwa haki kabisa. Hivi tunafikiria ndugu zangu vijana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba bila lengo? Tuje tukae duniani tu, tufurahi, tucheze, tunini, tufanye nini? Hakuna lengo hata siku moja. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, ametuleta duniani kwa ajili ya kutufanyia mtihani. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye mikononi mwake kuna ufalme na yeye kila kitu ni muweza. Alladhi khalaqa yaliyokuwa mazuri. Na miongoni mwa maadili mazuri ambayo kijana wa Kiislamu anatakiwa asifike nayo ni kujiepusha na masala yote yanayopelekea katika zina. Sawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia swala la zina hakusema wala msizini, yeye alisema wala taqrabu az-zina, wala msisogelee zina, msisogelee uzinifu. Moja katika challenges kubwa sana ambazo vijana wanakabiliana nazo ni swala zima la matamanio na kuingia katika zina. Kwa sababu matamanio ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba kwa kijana wa kike na kijana wa kiume. Kijana wa kiume anavutiwa na msichana. Kweli au sio kweli? Wewe unasema kwa aibu hapo. Kweli au sio kweli? Kweli. Na kijana wa kike ameumbwa na Mwenyezi Mungu, anavutiwa na kijana wa kiume. Kweli au sio kweli?
wala hawezi kusema kwa sababu umeumbiwa aibu. Sawa eh? It's a natural thing. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameiweka hii kitu? Kuna mtu anaweza kujua sababu? Ili kustarehe, ili kukidhi matamanio. Kwa nini? Kwa nini ipo katika nature? Kwa nini? Nani atavolunteer? Sio ni aibu. Mmeshakubali kwamba kweli vijana wa kiume wanavutiwa na watu wa kike, mmekubali. Tumeiweka pembeni. Kwa nini? Naam. Salama. Mwenyezi ameumba wanawake na wanaume na wanawake ili ajalie jaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ajalie mapenzi na huruma. Naam, ndugu yetu amezungumzia aya inayozungumzia ndoa. Sawa eh? Jibu lake ni sahihi. Mwenyezi Mungu ameumba ili kitu katika biology nyinyi mnakiita reproduction kitokee. Sawa eh? Ilitokee nini? Reproduction. Kwa sababu bila reproduction hakuna uendelevu wa maisha. Kwa wanyama iko hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ameweka kwa wanyama matamanio ili reproduction itokee, mbuzi wazaliane, ng'ombe wazaliane, kuku watage, sawa? Maisha yaende. Kwa hiyo ili kufanya kwa wanyama maisha yaende, amewaumbia kitu kinachoitwa instinct. Inaitwa nini? Instinct, Kiswahili silika. Instinct ni kitu ambacho mnyama hana control nacho. Hicho kiko kwa mnyama, kiko kwa binadamu. Wewe una control ya kusikia kiu na kutosikia kiu. Una control ya kwenda chooni nisiende chooni. Una control nile au nisile. Instinct ni kitu ambacho kimeumbwa kwako. Vile vile matamanio ni instinct. Lakini kwa wanyama wamepewa instinct peke yao. Kwa wanadamu wamepewa instinct na intellectual, utashi. Chaguo lako. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo mnyama hana chaguo. Wanaweza wakafukuzana huko, kuku wakaingia mpaka msikitini hapa. Wanafukuzana, jogoo lafukuza mtetea. Sawa eh? Wakafika hapo wakamaliza shughuli yao wakaondoka. Kwa sababu gani? Instinct. Lakini wanadamu wanaweza kufanya hivyo. Ukipata tu na matamanio unafukuza. Inawezekana. Kwa sababu una intellectual na utashi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wa kuzuia matamanio yako. Kwa hiyo matamanio yamewekwa kwa ajili ya reproduction. Kwa wanadamu ni kwa ajili ya kufuata taratibu za kisheria. Mwanamke anamuoa mwanamume akishampenda, na mwanamke akishampenda mwanamume anakubali kuolewa naye, inatokea reproduction na kuzaliana. Katika changamoto kubwa ambazo vijana wanakabiliana nazo ni kutoweza kuhimili hisia zao. Na ndio maana zinaa imekithiri. Mashuleni zinaa imekithiri. Kwa sababu gani? Anashindwa kujizuia. Sio kujizuia, shetani anamchezea. Lakini uwezo wa kujizuia upo kwa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wala taqrabu zina, ukiwa serious Muislamu unajitambua, utaelewa sheria imekuwekea vitu gani vinavyofanya usogelee zina. Ya kwanza, inamisha macho yako chini. Sawa? Sababu kubwa inapelekea kwenye zina, macho. Wewe unajua ni kijana, una matamanio, halafu bado macho yako yanapekua, yani usione mtoto wa kike umepita. Yani umekuwa kama kichwa kimekuwa kama ile feni inayozunguka, acha ile feni kama ile nyingine. Sawa? Wewe ukipita watu wa kike unakwenda nao mpaka mwisho. Wanatokea wengine huko na unarudi nao mpaka mwisho. Na unaweka mpaka imagination zako. Mpaka unamvua nguo, yukoje ndani, imagination inacheza pale. Haupo duniani kabisa, uko sehemu nyingine. Kwa nini? Umeachia macho yako huru kuangalia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kuinamisha macho chini inakusaidia. Lakini leo haipo.
haipo. Vijana wengi ukipata nafasi kwenye simu ni kuingia tu kwenye mapicha ya wanawake, na jinsi watu wanavyojua kuwachezea, basi bidhaa zote za biashara unakiwa mwanamke yuko nusu uchi, panajua vijana watapatikana pale. Kijana wa Kiislamu anayejitambua anaelewa nini maana ya wala taqrabu zina. Kwanza anajiepusha na macho yake kuangalia wanawake, lakini pili anajilazimisha na kufunga kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umezidiwa sana matamanio, funga kila siku ya Alhamis na Jumatatu, au funga ya Nabii Daudi, unafunga siku moja, unafunga siku moja. Shiriki kwenye michezo, mpira, nini, situelewana Peleka energy yako katika mambo ambayo yana manufaa na wewe. Achana na swala ya zina. Zina ni moja katika madhambi makubwa sana. Kwa kijana wa Kiislamu, pamoja na kujipamba na swala 5, anatakiwa ajipambe na akhlaq, na katika akhlaq kubwa ambazo kijana anatakiwa awe nazo ni kuhakikisha kwamba anajiepusha na masala mazima ya zina. Na hii inaelekezwa kwa mabinti vile vile wa Kiislamu. Mabinti mashallah kama hivyo wamejistiri, wamejifunika, wanawasaidieni nyinyi kuelewa sio kweli, ili muwe na msimamo kidogo katika dini yenu, lakini wanajihifadhi wao na mili yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ina mvuto kwa kijana yote kuiangalia. Allah amewastiri mpaka matamanio yao watawaonyesha waume zao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza mabinti kujipaka manukato. Mabinti wengi hawaelewi, lakini amewaruhusu vijana wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe mtoto wa kike ni mapambo. Kweli au sio kweli? Mabinti, kweli au sio kweli? Mshawahi kuona mashindano ya uzuri ya vijana wa kiume? Wataenda kuonyesha nini pale? Mamisuli, manini, manywele kifuani, sio vitu gani? Wataonyesha nini mbele za watu? Hakuna kitu attractive pale. Sawa? Kuona mashindano ya uzuri kwa watu wa kike ni kweli kwamba wanawake Mwenyezi Mungu kawaumba